asante Mungu wangu. Nasema ni asante kimbilio langu. Nasema ni asante mfalme wa ajabu. Ninalisifu jina lako, unaninua. Nasema ni asante mtakatifu. Wewe uliniumba ili uweze kunitumia. Uliniumba mfalme ili niwe chombo. Niko chombo mbele yako mfalme. Niko tayari kutumika Ebeneza. Sasa ninaomba Mungu wa amani unitumie. Mungu nitumie jinsi upendavyo. Unitumie ili utukufu uonekane kwako. Asante mfalme. Asante mfalme, asante Mungu. Asante Mungu wa ajabu. Asante Mungu wa ajabu. Tuweze kuwa pamoja na wewe Mungu. Naomba mkumbuke walio hospitali. Kuna watu wamefungwa na magonjwa. Kuna watu wamefungwa na ulevi. Kuna watu wamefungwa njia mbalimbali. Ninaomba muwakumbuke kwa maombi. Naomba mkumbuke watu majirani zenyu katika maombi. Waweze kuwaombea. Kuna watu wamefungwa hata wanashindwa kujiombea peke yao. Kuna watu wanasema hata Mungu hayupo. Au watu wakumbuke saa hii. Wewe wakumbuke, maana uko na uwezo wa kukumbuka. Uko na uwezo wa kumwabudu Mungu. Una uwezo wa kuombea jamii yako. Una uwezo wa kufungua jamii yako. Una uwezo wa kuweza watoto wako waishi salama. Una uwezo wetu. Asante mfalme wa amani. Asante mfalme wa amani. Asante Mungu wa upendo. Maana wewe ni Mungu, wewe ni Ebeneza. Wewe ndiwe nguvu zetu Jehova. Wewe ndiwe mfalme wa wafalme. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu wa mamlaka yote. Mfalme, tunakumbuka wenzetu walio vitandani leo, siku ya leo, walio wagonjwa katika hospitali ya Ebeneza, wanalia na kuteseka ile tu hawakukumbuki Bwana. Tunawaleta machoni pako Baba. Tunawaleta mbele zako Mungu wa amani. Wakumbuke Ebeneza asubuhi ya leo. Tunawaleta mikononi mwako. Mungu wewe unayeponya, mfalme waponye sasa. Wanaolia mfalme wamefungwa. Mfalme tunawafungua katika jina lako mfalme wa ajabu. Maana wewe ulifufuka kutoka wafu, ukaenda mbinguni na ufufuko wote na mamlaka yote. Mfalme, tunakupa sifa, tunakuinua. Tukisema wewe ni Ebeneza, tukisema wewe ni baba yetu, na tuna mwingine kama wewe. Hatuna mwingine kama wewe. Hatuna mwingine kama wewe. Hatuna mwingine kama wewe. Wewe unayejua kesho yangu. Ni wewe Baba ninayesifu. Ni wewe Baba ninayempa sifa. Wewe Simba wa Yuda uliye na mamlaka yote. Wewe uliye na utukufu wote. Wewe uliye na baraka zote. Nalisifu jina lako. Nasema uinuliwe Dadi. Nasema utukuze Mungu wangu. Nasema uinuliwe Bwana. Uinuliwe mtakatifu. Asante Bwana unaweza. Asante Baba maana umetenda. Mtakatifu maana umetenda. Sifa na utukufu ni kwako asubuhi ya leo. Asante maana umewaponya mfalme. Asante maana umewafungua baba yetu. Asante maana umewarinda. Asante kwa furaha hii umetupa asubuhi ya leo. Haya jina lako Bwana. Mfalme wewe na watoto wako Mungu wa amani. Umetupa furaha mfalme. Mungu umetupa furaha Jehova. Ni asante Mungu wa amani. Ni asante Mungu wangu wa amani. Ni asante Mungu wangu wa upendo. Ni asante Mungu wangu wa utukufu. Maana hakuna atakayefananishwa nawe. Hakuna atakayelinganishwa nawe. Hakuna aliye kama wewe. Hakuna aliye kama wewe Baba. Hakuna aliye kama wewe Mungu. Hakuna aliye kama wewe Jehova. Hakuna aliye kama wewe mshindi wa washindi. Unayefungua milango ambayo imefungwa na mwanadamu. Baba. Hatuna kimbilio lingine ila Baba. Hakuna aliye kama wewe. Yes. Thank you, Jehovah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Wakupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe. Mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Wakupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe.
Baba, umetutoa mbali, mfalme wa ajabu. Kama si wewe mfalme, mimi singekuwa hai leo hii. Kama si wewe mfalme wa amani, mimi ningekuwa nimepotea Baba. Kama si wewe Jehova, mimi ndiwe Jehova unayeweza yote. Hakuna jambo litakalo kushinda Baba yangu. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Umetulinda na utukufu wako. Umetulinda mfalme na utukufu wako. Umetufunika na mbawa zako Jehova. Hakuna wa kupokea sifa kama wewe. Hakuna wa kupokea sifa kama wewe. Hakuna wa kupokea sifa kama wewe. Hakuna anayestahili. Hakuna anayestahili Baba. Ni wewe katika kila jambo la heri. Tunainama tukisema niyependeza. Inua sauti yako, mwambie Mungu hakuna mwingine aliye kama wewe. Fungua kinywa chako, mwambie Mungu hakuna aliye kama wewe. Hakuna mwingine wa kuabudiwa. Kama yako hakuna mwingine wa kusijudiwa. Kama yako ni ushindi yako wastahili utukufu, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Sema ni wewe. ni wewe, wa kuabudiwa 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 ni wewe. Kila chako ni wewe mfalme. Ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe. Ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe. Ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe. Mwenye mamlaka na uwezo wote ni wewe. Ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe. Wakupewa sifa, Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe. Na uweza ni wewe. wakupewa sifa. Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe. Mwenye nguvu na uweza ni wewe. Hey, haleluya. Mpeni Bwana shangwe, maana Mungu amekuwa mkuu. Mwinue Mungu, mwinue Mungu. Mshukurini mfalme wa ajabu. Hatuna mwingine kama wewe mfalme. Hatuna mwingine kama wewe Mungu. Hatuna mwingine kama wewe. Ni wewe tu Jehova. Ni wewe mwenye nguvu na utukufu. Ni wewe Bwana. Ni wewe Jehova. Ni wewe Jehova. Ni wewe Mungu. Ni asante mfalme. Ni asante mfalme. Hey, Mungu amekuwa mtakatifu, amekuwa mwema. Na anastahili. Mungu wetu anapenda sifa. Hey, kama uko hapo hujamwabudu Mungu, unastahili umsifu Mungu na moyo wako wote. Maana Mungu alikuumba ili uweze kumwabudu na moyo wako wote. Ufungue moyo wako, msifu Mungu. Kama kesho uendi tena kumsifu, maana yeye ndiye anajua kesho yetu. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Nataka nisikie shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Nataka nisikie sifa za furaha kwa Mwenyezi Mungu. Nataka nisikie shangwe. Haleluya. Haleluya. Haleluya, tufanye mikono namna hii. Haleluya, tufanye. Naomba tuinue mikono yetu namna hii, tuinue Mungu. Haya, tupige makofi tu.
Mungu sifa na moyo wako wote. Mwili ulio nao si wako, ni wa Mwenyezi Mungu. Alikupa mwili ili uweze kutumia mwili kwa kumsifu. Nikiinua mikono yangu namna hii, nawe inua hivyo. Sababu si mimi unampa sifa, ni Mungu aliyekuumba, aliyekupa mkono wa kumuinua. Ikiwa pokea sifa, kama ni kumuinulia mikono, inua mikono. Tufanye kila mmoja afanye mkono wake namna hii. Kama uko sawa, kama uko mgonjwa, naomba inue mkono wako juu namna hii. Tufanye twende. Nataka mwili uonge, utumie mwili. Useme amen kwa furaha na kwa sauti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ametenda mema, ametenda mema. Huyu Yesu ndio maana mimi. Nataka uangalie yale ametenda kwako, anao kufanya umpe sifa. Ni watoto, ni pesa, ni nyumba, ni kutembea, ni uhai, ni kuangalia, ni kusikia, ni kufikiria, ni kuruka, ni kuinua mikono. Wewe utafakari yale yanao kufanya umpe sifa. Mimi na yangu inaonifanya. Ametenda mema, ndio maana mimi namupa. Ametenda mema. Twende. Hebu anza tukufikiria penye Mungu ametenda. Chietoi tu. Maana yeye amekutendea mema. Ametenda mema.
Kila mmoja mwambie Mungu ni asante. Mwana Mungu anatenda makuu. Jehova ni asante, tunalisifu jina lako. Tunakupa sifa maana wewe ni yapendeza. Tunakupa sifa maana wewe ndiwe Mungu. Tunakupa sifa maana umetutendea makuu. Tunakupa sifa maana wewe umetupa nguvu. Yapendeza, kuna aliye kama wewe. Mungu wetu hakuna aliye kama wewe. Jehova chini hakuna aliye kama wewe. Kila mmoja muinue Mungu, muinue Mungu. Inua sauti yako, mwambie Mungu ni asante. Baba yetu wewe ni yapendeza. Wewe ni Mungu. Ni asante Baba. Ni asante Mungu wetu. Ni asante Mungu wetu. Ni asante Mfalme. Mbali uni wewe. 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 Hakuna atakayefananishwa nawe. Ni asante, tunakusifu, tunakuinua Maulana, tunalinua jina lako Bwana, tunalisifu jina lako, tunasema wewe ni Mungu, wewe ni wapendeza, wewe ni Mungu, wewe ni wapendeza. Asante kwa uhai, asante kwa jina kanisa letu, asante kwa jina neno lako, asante kwa jina watumishi wako, asante kwa jina ya shaka, asante kwa jina ya komiti, asante kwa jina ya watoto wadogo, asante kwa jina ya kina mama, asante kwa jina ya wazee, asante kwa jina ya nyumba yetu nzima. Tunakusifu Baba kama jamii, tunakuinua kama jamii Bwana, tuko kwa kikundi kimoja, tunaliinua jina lako, tunasema upokee sifa na utukufu wote ni wako. Hatuna mwingine dali, hatuna mwingine Mungu, hatuna wa kulilia, hatuna mwingine wa kutegemea, hatuna mwingine wa kupa sifa. Ila tu ni wewe Baba, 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 ila tu ni wewe Baba. Asante, asante, asante Mwenyezi Mungu, asante, asante Bwana. Nataka tuamini tunapoomba. Mwenyezi Mungu Bwana, twasema ni asante. Asante Bwana kwa sababu ya kipawa cha uhai. Bwana, umetulinda na umetufikisha katika nyumba yako kusudi tu Bwana tupate kukuabudu. Tuwasema ni asante. Kando yako hakuna mwingine, ni wewe tu Bwana. Wewe ndio kimbilio letu Bwana. Tuwasema ni asante. Tunyenyekea mbele zako Bwana asubuhi ya leo, tukisema Bwana uwe nasi. Bwana endelea kutulinda. Tunapoanza ibada ya leo Bwana, tuomba tuanze na wewe, kwa sababu peke yetu Bwana hatuwezi bila wewe Bwana. Tunyenyekea, we submit unto you Jesus. Asubuhi ya leo Bwana tunyenyekea, tusema Bwana uwe nasi. Naomba na kiamini kwa jina la Yesu aliye Bwana mkombozi wetu. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Nataka ukaribishe mwenzako, mwambie karibu katika nyumba ya Bwana. Mwambie karibu katika nyumba ya Bwana. Amen. Na wakaribisha nyote asubuhi ya leo, siku njema ambao Mungu mwenyewe ameitengeneza. Welcome in the house of the Lord. Na jinsi katika umefika, this is where you belong. Wacha Mungu awabariki nyote tunaponyenyekea sana katika miguuni mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. In the book of Hebrews chapter 11 verse 24. Hebrews chapter 11 verse 24.
The Bible says, by faith, Moses, when he had grown up, refused to be known as the son of Pharaoh's daughter. Verse 25, he chose to be mistreated along with the people of God rather than to enjoy the pleasures of sin for a short time. Bwana abariki andiko. Tunaambiwa kwamba kwa imani Musa baada ya kukua, when he grew up, he made a decision. There are some things uwezi ukafanya ikiwa hujakuwa bado. Tunajua story ya Moses, vile alizaliwa, mahali alikaa, muda wake wote wa utoto alikuwa anakaa katika maisha mazuri sana, in the palace. Alikuwa anakula vizuri, alikuwa anafaa vizuri. But a time came when he realized that he cannot be enjoying vitu vya hii dunia ambao ni nzuri, vitamu. Akaamua. Bwana Yesu asifiwe. There's a time you are supposed to make a decision and say no to things of this world. Moses akasema, I can no longer be called the son of Pharaoh's daughter. Ningekuomba asubuhi ya leo ufanye uamuzi ulio mwema. But you can only make a decision and choose if you have grown up, ikiwa umekuwa. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes nikisema kukua simaanishi ukue kwa miaka. Ukue miaka 50 ndio make a decision. If you grow and grow in spirit. Bwana Yesu asifiwe. If you know what is expected of you as a Christian, hapo you will make a decision. How I wish that we grow in the spirit, that we grow, that Mungu atupe nguvu ya kujua yale ambayo yamefichika, atupe nguvu ya kujua ile ambayo ametuandalia, ya kufanya yaliyo mema. Then we can be able to make a decision. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka uangalie mwenzako umwambie fanya uamuzi. Decide. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa muda mchache nataka nilete matangazo kwa niaba ya secretary wetu ambaye ni mgonjwa. Mungu anaendelea kumsaidia. She is healing very well. Soon she'll join us. Kwa niaba yake nataka nilete matangazo yafuatayo. Mengi yameandikwa katika bulletin zetu. Nitapitia tu kwa muda mfupi sana. Macedonia West Fellowship watakutana kwa Karen Basweti siku ya Jumatano. Macedonia West watakutana kwa Karen Basweti. Tangazo la pili ni kwamba Ligesa litaombewa next week on Sunday. So ikiwa uchaleta your harvest in the house of the Lord, we have 1 week kuleta Ligesa kwa uaminifu kwa nyumba ya Bwana. Sunday next week litaombewa. Today we have a Lord's table. All of us are welcome. Wacha tuombe tunapoingia katika meza ya Bwana. Koinonia Jerusalem East Edition. Today is the climax. Ilianza siku ya Alhamisi, Ijumaa na jana. If you missed, I want to tell you missed a lot. Lakini leo uko hapa utapata tu sehemu kidogo. Kwa hivyo na wakaribisha nyote kwa climax ya Koinonia siku ya leo. Point number 5 in your bulletin inasema kwamba fellowship evaluation ilikuwa imeahirishwa. Ni ukweli ilikuwa ikuwe siku ya leo kwa sababu lakini kwa sababu ya Koinonia ikaahirishwa, na last week tulikubaliana kwamba tutaifanya next Sunday. Kwa hivyo tarehe 3 mwezi wa 4 all teams, all fellowships tunaomba tujiandae vizuri kwa sababu Jumapili ijayo tutakuwa na fellowship evaluation. Kwa hivyo tujiandae kwa
nyimbo, memory verse, maswali kutoka kwa ile kitabu ambayo tumekuwa tukisoma na zawadi katika nyumba ya Bwana. May God bless you so much. Bethlehem Fellowship, nyinyi ndio mko on duty this week. Bethlehem Fellowship, you are on duty this week. We'll have worship experience tarehe 9 mwezi wa 4. Worship experience tarehe 9 mwezi wa 4 kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 11 jioni. Tukumbuke sote ni worshipers, na kwa hivyo tumealikwa tukuje vile tuko hivi sote hiyo siku tuabudu Mungu pamoja. Members to update their burial and benevolent fund, the welfare, please update. Mwezi wa 4 tarehe 10 tutakuwa na mchango kubwa, mega fundraising, mchango kubwa ambao inatuhitaji sote. Tulikubaliana wewe ni mgeni na mimi ni mgeni. Ukialikwa kama mgeni lazima ujipange. Kwa hivyo ningependa tujipange sote kwa hiyo siku kubwa ambao tutaleta ile Mungu ametubariki nayo, ndio tumchengee nyumba yake. Tutaanza kutoka juu, nyumba ya bishop, tukiteremuka. Kila fellowship imepewa target. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu. Usione target kuwa kubwa, ione tu kuwa ndogo. Nikiangalia Daudi, wakati ndugu zake na watu wengine walienda vita, walikuwa wanaona Goliath akisongea, wanaona ni mtu kubwa kabisa ambao hawawezi, walikuwa wanatoroka. Bwana Yesu asifiwe. But David had a different view on the man. Yeye alimuona kivingine. Aliangalia huyu mtu anakuja kama nyumba, hata nikirusha will I miss? Bwana Yesu asifiwe. Alimuona ni mtu mkubwa, hata akirusha jiwe hawezi fanya nini? Cannot miss. Wengine walikuwa wanamuona kama kitu kubwa, kikukushika hautatoboa. Yeye akaona huyu hata nisimame mbali, nikirusha tu lazima imupate. Mchanga ambaye iko mbele yetu. Kutoka kwa washirika kwa ajili ya mchango, deposit hizo pesa huko, kuwa na receipt. Ukuwe na receipt. Wakiendelea kuweka after a week, weka pesa kwa bank, weka receipt. Wakati wa mchango utakuja hapa mbele, uko na majina ya watu ambao wametoa, uko na hiyo na malisiti yote. Pesa tayari ziko wapi? Ziko kwa bank. Utasema tumekusanya 1120, malisiti iko wapi? Niambiwa theme itakuwa juu ya Pasaka. Kwa hivyo tuendelee kujiandaa. Kwaya itakuwa kwaya ya kanisa, church choir. Tuendelee kujiandaa kwa ajili ya center meeting, muungano ambayo itakuwa Kegati P.A.G church. Kuna nyimbo zingine za wamama ambao zitakuwa mwezi wa 4. Naambiwa kwamba choir leaders waende for training kuya Mariogi Masagara P.A.G tarehe 2. Masagara P.A.G tarehe 2. Watu wataenda ni watu 4 or more. Minimum is 4. What I mean, mtu mmoja aende wa bass, altar, alto, we have soprano, and we have all voices. Watu 4 waende kwa hiyo training. Baptism, upatizo itakuwa mwezi wa 4. Mwezi wa 4 unaanza Friday. Ikiwa hujapatizwa, nimeulizwa nikutangazie kutoka ofisi ya bishop kwamba we register in his office kuanzia leo. Training ianze, tufanye upatizo, na training itaendelea after baptism. So ikiwa you are here au hujapatizwa bado, unajua mtu fulani ambaye hajapatizwa, mtoto wako hajapatizwa, let us register ndio tupate upatizo. We have a suggestion box. Hiyo ambayo iko hapo, MD ningependa usimame kwa hiyo suggestion box waione. Simama hapo na hiyo suggestion box. Mahali main director amesimama, hiyo box ni yetu. Hiyo box ni yetu.
whereby hapo ndio tunaongea. Ukisikia unataka kusema mambo vile inaendelea kanisani, umefurahishwa na kitu fulani, andika tu kitu hapo, urushe hapo ndani useme naona kanisa inaendelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna furaha nyingine unaweza kuwa nayo. Uwezi pata deacon umwambie vile umefurahia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna furaha nyingine uwezi pata deacon bishop umwambie. Suggestion box whereby we compliment and we complain. Sometimes kuna kitu ambao labda upendi. Sio kila wakati deacon yafanye mazuri, si ndivyo? Kuna wakati anaweza fanya mabaya. Kuna wakati ndugu yako mko na yeye kanisani umeona kama akufibaya. Andika kitu, weka huko ndani. Itafikia uongozi wa kanisa and hiyo jambo litakuwa addressed. Kwa hiyo box ni yetu. Likewise, when you want to compliment or you want to complain, tuko na lay people wako wawili. Lay person in the church, ningependa wasimame mahali popote walipo. Ndugu Ogero, asante sana, na mama Aska. Bwana Yesu asifiwe. Tupigie lay wetu makofi. Asante sana. Ambao wamesimama ndio our lay people in the church. In Nyamataro normally we call them dust bins. Kazi ya dust bin nini? Ni kuweka nini? Uchafu. So badala ya kuongea hapa na pale, hapo njiani unaongea unasema nini? Hapana. Hiyo yote ambao unaona kama enda kwa Ogero. Mwambie wewe ndio dustbin ya kanisa. Chukua hii. Enda kwa Mama Aska. Wewe ndio dustbin ya kanisa, ndio. Na wanakubali kuitwa dustbin. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie hii inanikera sana. Vile umemwambia, hiyo mambo itashughulikiwa. Sitakuwa vizuri. Yes. Sasa tukitembea tu tunapata kanisa yetu iko sawa. Ndio sababu hawa wawili wamewekwa. Na ukiona ukimwambia ataenda kusema wewe ndio umemwambia, hata usimwambie, wewe andika karatasi rusha hapo ndani. Usiandike jina lako. Hiyo box inafunguliwa every week. Na mambo itakuwa vizuri. Nataka niseme asante sana. Wacha tushirikiane katika nyumba ya Bwana. We are building the same body, the body of Christ. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kuleta choirs kwa sababu ya muda. Kwa bulletin simeandikwa choirs 3, lakini wamama leo mtaniwia radhi. Ndio tupate Goshen pamoja na Apostles. Goshen, wimbo mmoja. Karibu. Baba yangu ana mali nyingi, usikasi na sote mkononi, fedha sote na mawe thamani, na dhahabu sote ulimwenguni. Ni mwana wa mfalme, pamoja na Yesu. Ni mwana wa mfalme, ni mwana wa mfalme, mwana wa
ni mwana wa mfalme, mwana wa mfalme, pamoja na Yesu ni mwana wa mfalme. Ilitupa mbali duniani, nikakubali kuwa mwenye dhambi, bali sasa nimeokolewa, jina langu limeandikwa. Ni mwana wa mfalme, mwana wa mfalme, pamoja na Yesu ni mwana wa mfalme, ni mwana wa mfalme, mwana wa mfalme, pamoja na Yesu ni mwana wa mfalme. Ema unyumba sioni shaka, makao mazuri nitayapata, nikiambizwa na watu wangu, nitafurahi na Mwokozi wangu. Ni mwana wa mfalme, mwana wa mfalme, pamoja na Yesu ni mwana wa mfalme, ni mwana wa mfalme, mwana wa mfalme,
Tupigie apostles makofi. Asante sana. Kwa ajili ya mchango, we have more cards siko in the ushers desk. Ikiwa hujapata kadi ya kukualika rasmi, enda kwa ushers, watakuandikia. If you have a friend umeinvite lakini hatujampatia kadi, enda uandikiwe hapo moja na Mungu atatubariki pamoja. Wakati huu nataka nilete wageni ambao wamefika Nyamataro siku ya kwanza. We love you, we appreciate you. Karibu sana Nyamataro. Kwa hivyo mahali popote tulipo wageni, ningependa tusimame tusalimie kanisa. Wageni wetu karibu, tusimame mahali popote tulipo. Asante sana wageni wetu. Tupige wageni wetu makofi wanaposimama, tupige makofi kabisa. Tupige wageni wetu makofi. Naona kuna mgeni huko nyuma, naona kuna mgeni mwingine hapa katikati. Asante sana. Ikiwa umekaa karibu na mgeni, nataka usimame umkaribishe vizuri, umwambie karibu Nyamataro. Kuna mgeni mwingine hapo, karibu sana sister. Mama Florence, simama saambia mgeni karibu. Karibu sana mgeni huko nyuma, karibisha mgeni wetu. Tupigie wageni wetu makofi vizuri. Asante sana, karibu Nyamataro. Baada ya ibada, wageni wetu msikuwe na haraka ya kutoka. Tukutane karibu na hiyo meza. Tutajuana, tutajua ratiba ya kanisa vizuri na Mungu wetu atatubariki pamoja. Karibu praise in worship. Yes. Hallelujah kanisa. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Naamini Hallelujah. umbali huu wenye Mungu ametuleta yeye ni Ebeneza. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Yes, kuna baridi lakini mwenye ameileta ni Mungu. Amen. Na alijua ya kwamba siku ya leo kutakuwa hivi. Huwe ni wakati wa baridi, ni wakati wa every season. Acha tumshukuru. Hallelujah. Amen. Pado. Hallelujah. Amen. We are almost getting there. My father deserves a better man than that. Hallelujah. Amen. Thank you. May God bless you. Amen. May God bless you abundantly. Nenda kumtukuza tukisema tumempata yeye ambaye hawezi akabadilika. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Uwe tunavyo hatuna, yeye hawezi akabadilika. Hallelujah. Amen. Hallelujah, yes. Nimempata siye badilika, Yesu hawezi badilika. Imba. Nimempata siye badilika, Yesu hawezi badilika. Nimempata siye badilika, Baba hawezi badilika. Imba. Nimempata siye badilika, Yesu hawezi badilika. Kuimba kwangu kwaweza badilika, Baba hawezi badilika. Nimempata siye badilika, Yesu hawezi badilika. Maneno yangu yaweza badilika, Yesu hawezi badilika. Imba. Nimempata siye badilika, Yesu hawezi badilika. Kutembea kwangu kwaweza badilika, Baba hawezi badilika. Sema. Nimempata siye badilika, Yesu hawezi badilika. Maneno ya kinywa changu yaweza badilika, Baba hawezi badilika. Sema. Nimempata siye badilika,
nimeahidi kitu, lakini kesho ikifika nikatae. Lakini Bwana ni mwaminifu, anafuatilia na kutimiza ahadi zake. Thank you Jesus. Oh, nimempata asiyebadilika, Baba hawezi badilika. Imba Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika. Oh, hawezi badilika, hawezi badilika, hawezi badilika, hawezi badilika, hawezi badilika. Yeye ni mwaminifu, hawezi badilika, hawezi badilika, hawezi badilika, Yesu hawezi badilika. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hold on kidogo. Itakuwa nimekosea bishop akiwa amesimama hapa nikiendelea kuimba. Unless nimuombe nafasi niendelee kidogo. Thank you. Hiyo ndo heshima. Hallelujah. Amen. Woo! Hawezi badilika, hawezi badilika, milele habadiliki. Hawezi badilika, hawezi badilika, hawezi badilika, hawezi badilika, hawezi badilika. Because tuko na chakula kingine. Oh, yes, hawezi Bishop, nipe tu dakika 2 peke yake. Amen. Tuingie Hawezi badilika. tukisema kama sio wewe Yesu. Tukiendelea kujitayarisha kupata chakula kenye kimetuleta huku. Hallelujah. Amen. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? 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 Umetawa na rehema na neema tele. Hallelujah. Umetawa na rehema na neema tele. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? kama sio wewe Yesu, ningekuwa wapi mimi? kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? kama sio wewe Ningekuwa wapi mimi? Baba, tunakushukuru sana, tunasema ni asante kwa sababu
ya uwepo wako na nguvu zako ndani ya nyumba. Mnapokuwa Bwana, tunapata nguvu mpya. Mnapokuwa ndani ya nyumba, wagonjwa wanapokea miujiza yao. Unapokuwa ndani ya nyumba, tunakuwa na amani ndani ya mioyo yetu. Unapokuwa ndani ya nyumba, walio wagonjwa wanapokea miujiza yao. Unapokuwa ndani ya nyumba, wale ambao wamelaaniwa wanabarikiwa. Unapokuwa ndani ya nyumba, waliofungwa wanafunguliwa. Unapokuwa ndani ya nyumba, viwete wanatembea. Unapokuwa ndani ya nyumba, viziwi wanasikia. Unapokuwa ndani ya nyumba, yasiyowezekana yanawezekana. Unapokuwa ndani ya nyumba, giza linaondoka na nuru yako inatuangazia. Unapokuwa ndani ya nyumba, walio chini wanainuliwa juu. Unapokuwa ndani ya nyumba, walio na mahangaiko yanaisha, wanapata baraka za Mungu. Ninakuinua, ninakutukuza. Umejawa na rehema nyingi. Wewe ni Mungu wa baraka, matendo yako ni ya ajabu. Asante kwa sababu ya siku ya leo. Bwana, tumekuja vile tulivyo. Tumekuja ndani ya nyumba hili. Tumekuja tukiwa tumenyenyekea. Tumekuja ukatuzungumzie. Tumekuja unene pamoja na mioyo yetu. Tumekuja ukatuinue. Tumekuja Bwana tukapata msamaha wa dhambi. Tumekuja ili kwamba uweze kutufungua macho, tutazame matendo yako makubwa miongoni mwetu, kama vile mtumishi wako alivyosema, ambaye ni Ayubu, kwamba nimekuwa nikisikia matendo yako makubwa. Leo nimeona na macho. Baba, na kushukuru kwa muda umeweza kutupatia kwa mahali hapa. Tumeona baraka zako, tumeona nguvu zako, tumeona nguvu zako juu ya maisha yetu. Tunasema asante kwa sababu ya siku ya leo. Achilia baraka, achilia neema, achilia neema ya mafundisho, achilia neema ya kiinjilisti, achilia neema juu ya mtu mahali hapa, kwa jina la damu ya Kristo. Maana ukatutembelee. Guza maisha yetu, maana wewe ni Mungu. Guza mtu mahali hapa Baba. Guza kwa jina la Yesu Kristo, maana kando yako hakuna Mungu mwingine. Naomba watumishi wako walio ndani ya nyumba hii, wanaponena pamoja nasi, watumie kama chombo, na utukufu na sifa sikabate kukurudia. Tumesema ndio, tumesema ndio, tumesema ndio, tumesema ndio Baba. Tuatebire aso wanja kwao, asibikone byao. Tuatebire, tuitabire litukeri wanja kwao koleke serietari ya Yesu. Tuatebire nani kama wewe? Nani mwaminifu kama wewe? Matendo yako yatisha dunia. Umetukuka, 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 umeinuliwa juu. Umetukuka, umetukuka mahali hapa. Umetukuka mfalme wa wafalme. Umetukuka uliye jiwe la pembeni. Umetukuka muweza mambo yote. Umetukuka, umetukuka Bwana. Umetukuka, umetukuka El Shaddai. Tumesema asante. Tuatebire mbia mono. Tuatebire mbia. Tuatebire mbia sinonjeli tukeli. Monene na otora. Otora igwa monene. Na otora kuana na intunto iguete.
na turiga kwana na intu monene toigwete kwana mane mioyo yetu turiga iga. Asanteni Bwana. Tupigie Bwana Yesu makofi kwa jina la Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi ya nguvu kwa jina la Yesu. Hallelujah. Amen. Glory to God. Hebu na tuketi kwa jina la Yesu. Namshukuru Bwana kwa sababu ya nafasi hii. Ni vizuri kuwa mbele zake Bwana. Tumejoshwa na mambo ya wanadamu. Tumejoshwa na mikakati ya watu. Tumejoshwa na sauti za watu wanaotufunja moyo. Tunapokuwa mbele zake Bwana tunasikia vizuri. Amen. Amina. Sifiwe. Amen. Tunapokuwa mbele za Bwana hakuna mahali unasikia uko sawa. Hakuna mahali unajisikia uko huru kama kuwa katika nyumba ya Bwana na Mungu kukusungumzia. Haujakuja kupoteza muda wako hapa. Umekuja kukutana pamoja na Yahweh anayeweza mambo yote. Nawezekana kuna mambo mengi umeyapitia tangu wiki ianze. Ni vizuri umefika hapa. Bwana anaenda kukutembelea na kuguza moyo wako mara nyingine tena kwa jina la Yesu Kristo. Nashukuru Bwana kwa sababu ya wageni ambao tumekuwa na wao tangu siku ya Alhamisi. Wamekuwa wa baraka kwetu kabisa, na wale ambao waliweza kupatika kufika kwa mkutano wanaweza kusema kwamba kweli Jehova alinena pamoja na mioyo yetu. Lakini hata sasa bado Mungu anaweza kunena pamoja na wewe. Nawezekana hukuweza kufika sababu ulikuwa na shughuli hapa na pale, lakini leo bado Mungu anaweza kusungumusa pamoja na moyo wako kwa jina la Yesu. Kabla nimleta mtumishi wa Mungu ambaye atatusalimia na atatusungumuzia, akaribisha mgeni mwingine naye pia aendelee kutoka hapo, tutaenda kumalizia mesa ya Bwana. Hivyo usiwe na waziwazi. Reverend Julius Ojengo ametumishi sana kwa sababu amekuwa nje akishughulikia mambo ya mitihani pale shuleni, lakini Bwana amempa neema hako hapa leo. Hebu atusalimie tu. Amen. Thank you Bishop. Church, Bwana asifiwe. Nisalimie Bwana asifiwe. Kwa kweli nimekosa karibu wiki mbili. Wiki ya kwanza nilikuwa nimealikwa huko kanisa ya nyumbani, na ingine kwa sababu ya mitihani vile mchungaji amesema sikuweza kufika. Nilikuwa Kisumu na ikawa sita attend hapa kanisa yetu. Nataka kuwatia moyo kwamba tukiwa katika nyumba ya Bwana tuendelee na moyo huo huo. I can notice changes here which are not just mere changes but positive changes. And this is what we want to have in our church. Deacon reminded us about the soon coming mega fundraise, and we have been told that our fellowships, ladies, men, our youths, we have been grouped into various groups to participate, and we have given ourselves to become guests of that day. Let us join hands and support our fellowship. In the spirit of competition, we do something that can bring
Glory to the Lord. Glory to the Lord. You know, when Deacon was mentioning about the litter beans, our laymen being litter beans. Laymen. Our litter beans, he reverted them to dustbin. It reminded me of what is happening in our schools. We have strategically placed several litter bins in various corners where students can drop litter bins, where even teachers, everybody can drop in a litter to maintain cleanliness and hygiene. In fact, the church should be the one exposing the greatest level of discipline and hygiene. Eso to kurutego to. Omwana okoro kurutego tanonsi uyo ana nidhamu. Mtoto ambaye unaona anatupa uchafu mahali popote ni Mkristo, mtoto wa Mungu, unarusharusha complaints kwa barabara, unakosa nidhamu ya kiungu. Rusha kwa ndugu Ogero. Rusha kwa dada Aska. Ama rusha kwa ile box. Na tutaonekana watoto wa Mungu bale no mochoko. Ndio wanaenda wanachua mahali wanaenda. Bwana wabariki. Amina. Asanteni sana baba. Bia mano. Mungu akubariki sana. Nyasago siseni kegima. Tunafurahia unapokuwa pamoja nasi. Nataka nimleta mtumishi wa Mungu. Nikiwakumbusha kwamba leo ni siku ya Jumapili ya mwizo. Tangu nilipoingia hapa ndio Jumapili ambao nimalize miaka miwili. Nilikuja hapa nimekaa, ilikuwa inaonekana ni juzi tu, lakini nimegonga miaka 2. Neema ya Bwana imenitosha. Naomba kwamba Bwana aweze kunipa nguvu tena tunapoanza kazi tena katika mwaka huu ambao unaanza. Karibu sana Reverend Richard Oteri, rafiki yangu sana, pastor wa Kebukebe P.A.G pale ile wilaya yetu Nyansiongo. Wale ambao ni pastor na ubiri akiwa anacheka sana, napenda kucheka. Wale ambao mmeweza kumsikiza tangu alipokuja, naamini umebarikiwa. So anda kitaba onji yake nataka waonjeshe tu kidogo kwa sababu hatuna muda. Alafu tena ataleta mtumishi mwingine akimalizia, na jina la Bwana litabarikiwa. Bwana nakushukuru kwa sababu ya Reverend Richard. Na muombea umubariki, umufunike na damu yako. Umemtumika tangu alipokuja mahali hapa. Kile unataka azungumze katika madhabahu haya, mupe neema akaweze kukizungumza, ili jina lako lipewe sifa na liinuliwe. Bariki waumini wote, wafunike na damu yako, na watumishi wako walio ndani ya nyumba na viongozi wakabarikiwe pamoja na wewe, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini. Amen. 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 Asanteni sana kwa makaribisho mazuri. Tangu nilipofika hapa Alhamisi nimebarikiwa sana. Tumenena mambo mengi sana, lakini ilikuwa ni maneno tu, neno la Mungu. Nimekaa vizuri, tumekula vizuri, tumeoga, tumekaa sawa sawa. Kabla sijasoma mstari mmoja wa Biblia, niwaja nikumbuke salamu zote nilitoka nazo Kebukebe P.A.G.
Na leo asubuhi nilikuwa na mgeni kwa kanisa pale niliyeaja Reverend Harrison Ondari. Pamoja na washirika wa Kipkebe na viongozi wa kanisa na waumini wote wamenieleza nisalimie Nyamataro P.A.G kwa jina la Bwana. Ya, na nilipotoka nyumbani Thursday, bibi yangu mke wangu anaitwa Stella, ambaye tumebarikiwa naye na watoto watatu, Dorika, Elisha pamoja na Lucy. Wao nao wameniongelesha kwa simu kila siku wakijua vile tunaendelea, na wananiambia nisalimie Nyamataro P.A.G kwa jina la Bwana. Nimefurahi sana kuwa Nyamataro mara yangu ya kwanza. Nilikuja kusalimia Bishop Richard hapo chini kwa ofisi. Tukaongea na yeye mambo mengi sana. Na jina langu naitwa Pastor Richard Oteri. So anaposikia pastor anaitwa Oteri anafurahi sana. Reverend ama Bishop Daktari Richard anafurahia sana. Alipotembea kwetu pale Suguta district wakati nilikuwa nikihubiri pale, tukajuana sana alipokuwa anatuongelesha. So nikaja kumtembelea kwa ofisi. Na leo nimefurahi kuingia hapa na kuona waumini ambao wamekaa sawa sawa. Tumeongea na wengi ambayo tunajuana kutoka nyumbani. Na nimefurahi sana kuwaona mkihusisha na hii kanisa la Nyamataro P.A.G. Ndugu yangu Abel na mkewe Sheba. Hawa ni ndugu zangu kutoka nyumbani. Abel, ninaposema hivyo kuna wengine hawawezi wakakujua. Kuna wageni waliingia leo. Na Madam Sheba hawa ni wa nyumbani kabisa. Nilikuwa nikihubiri kanisa ngine inaitwa Rionsoti. Nilikuwa nikiteremka kutoka Mochengo nikienda hiyo njia kuelekea chini hivi. Nilikuwa ninapita kwa dada Pamela na mumewe Tom. Tom amekuja kwa kanisa. Tumekuwa kwake jioni. Wacha Mungu atubariki kabisa. Anyway, wacha niseme kitu kimoja ndio nimkaribishe mtumishi wa Bwana tuendelee. Na niruhusu nisome katika Biblia hapa. Na ningependa nisome katika lugha ya Ekeusi. Amen. Na nimeomba nafasi ndugu yangu Reverend Ajila aniruhusu nisome kwa Ekeusi, tena niongelesha hawa watu wetu maneno mawili peke yake kwa lugha ya Ekeusi. So my interpreter, God bless you so much as you resume to your seat. Mpigie makofi kwa jina la Bwana. And we are reading katika kitabu cha Luka 13 mstari wa 10 kuteremka mpaka 17. Tiana kuone kiusiki. Mimi nahubiri Kipkebe pale, nahubiria watu kuongea Kiswahili ni kila wakati. Na hiyo yana kuone kiusika ngasini hata kama ni town. Luka 13 mstari wake 10 kuteremka. Tunafika mstari wa 17 hapo, na Mungu atatutenda mema. Akabo kuorokereria ase esinagogi eyemo asiritukurie sabato na enderora na arengeo umukungu obwatire nekirecha kyoboreu ase emiaka 15 na 3 nere konya ukugutaire tare konyara kurambo kwirambura no nyang'ake ekero Yesu acha komorora akamurangiria akamotebia
aye umukungu kaye igoro asare na ere akarambuka eliuke gima akamotogia Nyasaye. Haleluya. Kurinde umuntanga ni bwe sinagogi elia akabea ekiagera Yesu awenia omuntu asiri tuko lie sabato agatebya abantu nare amatuko atano narimo awenerete mwanya abantu bakore emirimo asayo injuri tuko injo asama tukayo mogweniwe kurende tari asiri tuko lie sabato kurendo monene akamuiraniria inwa bangainereria ine kira oyo moino tari gosibora engombe yaye gose etigere yaye korwa bweri asiri tukorie sabato ogenda nero koyenyoisia oyo nainyaroka ya Ibrahimu ekiagera saitani omosibire emiaka eye 15 na 3 temogwenereti asiburwe korwa ase egesibo eke asiri tuko lie sabato na ende kero arego kwana ya abantu bonsi abare kwamererania nere bagasokiwa abantu bonsi bakagoka asengencho yamangana onsi amanene akorire na Yesu na yurenki mesese ni amarikaya selidara Yesu. Na abasoroire na kubasaba twensi ambao tuko hapa tuweze kujifunza mambo mawili peke yake kwa hizi dakika 5 ama 10. Jambo la kwanza mpendwa, katika udhaifu wowote ule ambao unaweza kupitia ndani, kama huyu mwanamke orenge noboreu ase miaka yonsi 18 egente kemata korete katika maisha yake nogo tamocha kobera ase sinagogi asilingana lya Nyasaye ligosomiwa. Haleluya, haleluya. Inua mkono hivi, sema amen. Ya kwamba katika udhaifu wowote mpendwa, usikose katika ibada. Ebintu mbire bike bikogera abantu batiga gusasima Nyasaye, lakini umukungu yo niga hagitunekerecha kyoboreu asubugima bwaye, na hakuna siku aliwahi kukosa kuhudhuria katika sinagogi kusikia mafundisho na mwelekeo wa neno la Mwenyezi Mungu. Na wakati Yesu anaendelea kufundisha, akatazama akaona mwanamke ambaye mgongo wake hawezi akasimama. For Satan had inflicted ekerecha kyobolewa somo gongo alikuwa amechipinda ama amechikunja hivi, hakuweza kujinyosha. Yesu akamuita mbele, akaweka mkono wake juu yake, akaweza kuwa straight. Haleluya, haleluya. Walio wajuu Bwana asifiwe. Alipojinyosha vizuri, maana Yesu alitenda muujiza, Biblia inasema akaanza kumtukuza na kumwimbia Bwana. Lakini kulikuwa na mtu mmoja, kiongozi wa sinagogi, omotanga ni we sinagogi elia kabea, akagechigubobe asenge njo Yesa we ni umukungu orwale tova 18 years ingo bweni guritu kulie sabato. Omotanga ni we sinagogi akabea akaigubobe agatebya abantu iga montegerre buya sana bantangora ninuje bunate nenete, akabatebinga amatuko na arorora 5 na limo emereme bwenerete koru. Kuna siku 6 ambazo zinatosha watu kufanya kazi.
nindoche muna gejiri engenche kabire yankoro romu kungo ko gwena wansa gutuma tumaga nonya na ya Yesu bwerende sana njono mona we sinagogi nguoma naga Yesu to kurwa so kurwa omanya ko oro kaga omanya go salie sabato gwansa ko bweni umukungu buno oyo ngabono hoko mu bwenere sabato abantu abana batangasire mwesi abo muri iguru nansirande montegere esinagogi yenkima maisha nenga kiende tabaisa korra monto gako gwena litu kolie sabato una mono mungino yogotera muure mike igonyi gwete ngwate kanda sengenjo Yesu gwakorire bintu bibesane kanisa tetake irionya ko bweni abantu there are 6 days that man should work nare konyoro kubua angana ande igona akore Maria saidi tetake iri mwanya ko bwena bwena agali tukulie sabato ga matuko na hale sita mubwa tamwa bwana na seino ga aria igena ga chigusana bunandiga umutanga ni bwisi na gogia kuma na sege kone Yesu akorire kuno monto ngora motebi ngachago muika bwoko be osire kurwa sore aye apa murangu umureke gusi kuno monto motebi ngomo ikabwoko be ase bintu Nyasaye akoreire abantu oyi no mo ikomo be nyageri omonto motebi ngatari sana evil spirit abantu mbale bakona kobya kero Nyasaye akoreire abantu ebintu haleluya aye tikakombya turi kuruke gusi ndigera libuya perpendicularly Yesu akamanya ko boli ngapana inua bangainiria amatuko tayo mubwate chombe nechitigere mogo sibora korubweri mwachira kujikonywa machi gose kuchinyoinsia omoise koyo na weniriga iga nere no buririru Abraham inkina kore kebe you hypocrites abantu bale kwamerera na Yesu bakamanya gukire menwega siekwa ekanise karogo sini kwa Nyasaye egatogi Nyasaye semirememia iwanda gatango tebi Nyamataro listen once again that kuna roho ya kukasirika wakati Yesu ametendea mtu kitu. Halo, wakati Yesu ameinua mtu, ile roho ya kukasirika ambayo inachovya chovya egwansa kobusi korume ekero Nyasaye akoreiro montegento omoiko yitigosire tigato celebrate abantu Nyasaye akonyire omocho nyarebe kobeire buyagoka. Haleluya. Chikanisa nchibwate meikemebe omuntu akunya gutekene kerogo igoro akunya gokema asengencho mwana bwo muntu agotera na kumusasima Nyasaye omoiko ibwoko be anomobe. Haleluya. Onye Nyasaye okoreiro montege kone ohagachire kanyomba gakeiga tako gendo gukunya kureka woka celebrate with him egeko gera Yesu likora nonyerire sabato omuntu agutenaga iguru ushudo tebanga Jehova amenitendea nimepandishwa madaraka kiasi omuntu siwaka chinkobi wansa kugira mora omuntu gakurwa boreka gotebanga Jehova amenitendea konye na akure Yesu onkonyire na bwenire na iranira ase kanisa omuntu omanya kugira muranganga omuntu akwaire libagari ekerogokeria aye omoika bwoko be anura ase abantu mono mono abagusi bamure bona abanyasaye akonyire bagosigikie bitaga iga omuntu omanya gwansako abantu mbali bakobea ekero omuntu gitabwate maiki agotera mbali guitabiria akonya gotera aye omoiko itigosira serieta ria Yesu. Haleluya.
Kama Yesu ameinua mtu, wacha tu celebrate sote, tuseme Jehova ametendea. Ametendea dada yetu, ametendea ndugu yetu, ametendea jamii ile, wamechenga nyumba, biashara imeinuka, mambo mazuri yametendeka. Let us rejoice and celebrate. Emeikeri yuko nyagoteke na konya kuomana, unachiraani mwenyewe. Na ndego ngosaba Nyasaye, Yesu oryokire ti abatanga ni besinagogi, hatirimbo kago kiri. Maete Yesu nabara kiri ababisa bobe sana. Aya bali bagojaete baba tago kuo moyo. Bali bagojaete omuhaka tago kuo moyo. Abantu bakona gukobea ko gatebanga na nyorira kagari kande sana, nyorira kagari kande nzaiga. Abantu bansa kubea na korora bube. Babisa bao Yesu ryukire ti omutanga ni bwesinagogi n'abantu abakora. Anyare gukirie menu yabo ngaka. Bantu bakona guteba ntonga chakamukwire chipara. We are going to live and proclaim the works of the Lord in Jesus' name. Omukungu aliera kagenderera, mwanamuke aliendelea kumwabudu Yesu akisema amenitendea kwa jina la Bwana. Msifu Bwana, muinue, mtukuze. Tusimame kwa miguu yetu sote tuseme amenitendea. Piga Yesu makofi mazuri kwa jina la Bwana. Praise and worship. Can you tell us amenitendea katika jina lake Yesu? Alau baadaye Reverend Dan atatusongeza katika hatua nyingine. Tunomo tomotaringe mekayo korea nemebe. Tunomo tomotaringo mo ikabo korea no mobe. Omo ikabo kunyinyero mondo no mobe. Omo ikabo kwana abantu mobe no mobe. Tiga abantu banyasaye tomusasimo monene. Aserieta ya Yesu. Amen. Abaiseke basasimo monene, sasimo monene. Amura sasimo monene Yesu. Sasimo. Hallelujah. Yes. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu jamani. Acha tumsifu Yesu kwa maana ametutendea mema. Amenifariji
Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Inua mikono yako juu kwa Bwana tunapomwabudu. Inua mikono juu, inua mikono yetu, inua mikono yetu. Umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana. Umeinuliwa, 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 umeinuliwa juu. Haleluya. Umeinuliwa juu sana. Umeinuliwa juu. Umeinuliwa juu. Umeinuliwa. Inua juu, inua Yesu, inua. Umeinuliwa juu sana. Umeinuliwa, umeinuliwa juu. Baba mfalme, jina lako litukuzwe. Umeinuliwa zaidi ya majaribu yote. Umeinuliwa zaidi ya magonjwa. Umeinuliwa zaidi ya mapigo yetu. Umeinuliwa zaidi ya udhaifu wetu Mwokozi. Umeinuliwa zaidi ya udhaifu wetu Bwana. Umeinuliwa juu ya magonjwa Bwana. Umeinuliwa zaidi ya laana zote. Umeinuliwa katika ibada hii Bwana. Wazee wanakuinua juu Bwana. Wamama wanakuinua. Vijana wanakuinua. Watoto wanakuinua. Watumishi wa Bwana tunakuinua. Umeinuliwa zaidi na zaidi Bwana. Umeinuliwa katika mioyo yetu, katika mawazo yetu umeinuliwa. Jesus. Wewe ni Bwana. Umeinuliwa Bwana. Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Kuna mwingine wa kuinuliwa yetu ni wewe. Mahali popote umesimama, ningependa uinue mkono wako juu ninapoomba kwa mtumishi wa Bwana. Nena moyo wako. Inua mkono wako kwa jina la Bwana. Kuna mwingine kama Mtumishi wa Bwana anaponena mioyo yetu, inua mkono wako akubariki. Yesu anawatenda mambo mema. Yesu anawakumbuka. Yesu akona neno la kusema na mioyo yetu. Asante Bwana. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ni mchana wa leo saa 6 adhuhuri. Jehova, mioyo yetu inakutamani.
And we thirst for your word tonight. We bless your name, Jehovah. We praise you. We lift up our hands, oh God, as we wait, God, for you to speak to us. Thank you for this wonderful vessel that is before us, oh Lord. And you are able to use this Reverend Daniel Ajila as he blesses these people, as he blesses us, oh God. Wacha Roho Mtakatifu atuzungumzie, atunenee, utuelekeze kwa neno lako Bwana, utukemee, na zaidi na mwisho wa ibada Bwana, jina lako litukuzwe, tukifaa ufalme wa Bwana. Kwa kuwa tumeomba tukiamini kwa Yesu Kristo aliye Bwana mwokozi wetu. Amen. Tupigie Yesu makofi mazuri, makofi mazuri. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Pigia Yesu makofi mazuri tunapokaribia. God bless you so much. Hallelujah. Reverend Daniel Ajila ananena na kanisa. God bless you. God bless you. Amen. Falme mwema, mwaminifu, Bwana muweza yote, una nguvu na ushindi. Ebu sema mfalme mwema, mfalme mwema, mwaminifu. Everybody, Bwana muweza yote, una nguvu haushindi. Heshima na sifa zote, ewe Mungu takupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Yes. We thank God for this wonderful opportunity. I am here very shortly, and I want to promise you in the next 30 minutes I will be done. I pray we be composed in our seats. Let's avoid movements here and there and distraction, and so that we utilize this time properly. I am glad that God has brought me once more time to Nyamataro P.A.G. The first time I came, we were down there in the lower hall, and all these developments were not yet. They were in vision, but they were not in place. So today we can see what vision can do.
lero twarorire kiamarora agokora I am Dan Achila. ntenda ni achira I serve with the Ministry of Fountain of Life Worship Church, ngokolega asia se ministry ya Fountain Fellowship Church and I reside in Kilgoris in Transmara. imenyeta ali Kilgoris Transmara. And my bishop is Bishop Dr. Julius Odel Nalamai, Unatebire and I'm very proud of him. He's a father over my life, nande ni mogokere terenta ata sobugima and this morning is aware that I am here, emambi yabona na maitenga nonda and a lot of love and a lot of greetings to you from him. obwanjani obonge na makwani amange korwa sale. I am a married man, Ni nanywomete and married to one female gender, nande anywomete umusubati and God has blessed us with 4 children, nande nyasawo basiniri n'abaana banne and they also sent greetings to you. nabaro batumira amayiga asemule I am so much grateful to the man of God, the bishop of the house, na akirebuya na asengencho ya Bishop Dr. Ken Ogaro. Bishop Daktari Ken Ogaro. Through him, I have got opportunity to come and minister on this pulpit. Goetera asali na anyoreri bagali okwana sa matabahu aya. And I want to really humble myself through your Nande leadership. neke ile mona sobanero I want to say buraibu God awo. bless you so much. Na nyatebire nyasago senike gima. I'm so much grateful to you people, Nande nago kire mona se inwa banjo. the leadership of the church, the team Oburaibu kanisa ti apostle. team apostles, team Andrew, team Pamela, team Ogero. Baba Andrew, Baba Pamela, Baba Ogero. I'm grateful to you all. Nago kire mona se mole mwensi. You are wonderful people. Inu na bantu bogo kumia. Hallelujah. Amina. So in my preachings there are a lot of hallelujah, there are a lot of praise the Lord, there are a lot of amen. So Aso please korandia kwa na haleluya neti nyinge tomo baka nyasaye neti nyinge. ensure that you cope up with me. Where there is hallelujah, please just say amen so that I go very Nganjera fast. nebunande sa haleluya ere tewa na ya amina. I hope we are communicating up there Nkagete igwana ine bali bale igorali. and we are communicating down here. Na baba lensa. If you are getting what I'm saying, please say amen. Onye ko igwete kingo tewa amina. All right. Asante mkalimani wangu, Bwana kubariki. You did a good job yesterday and even today. Wonderful, fearfully and wonderfully made. She looks nice, isn't it? Thank you, thank you. We bless God. Amen. Amen. Now we read from the book of Joshua. Toka soma kurwa se kitabu kya Joshua. I want to be very fast, very Take fast. toka bo mwango mono. I assure you 30 minutes. Now it is 28 minutes. Bwana chiatika chita kamera ngevere na isa nesato. And I'm a very strict timekeeper. Na ande gonko bwate chinsa mono. When I have said 28, it will be 28. Kara na tabire chita kamera ngevere na isa nesato na boigo. Joshua 14 verse number 6. Joshua ikominenyo gosoma isa nemo. I don't know that guy, is it called Nick or who was doing our sound? I don't know whether, I don't want to strain, just try to and help you. Where's that guy? I saw him somewhere up here. He's a very blessed man. Is it the technician? All right, God bless you. That guy is blessed. Huh? Musa oli na aseseniri. Amebarikiwa sana. Na aseseniri kegima. Anafanyia Mungu kazi sana sana. Iga okorero manene meremu kegima. I'm told this service is even online. Na tabi ngai osasi moko no okora se embeo. So I want to be very decent even to the people who are online. Please, I want to be very decent. Hallelujah. So our online viewers, we consider you and we welcome you to Nyamataro P.A.G Church. And join us wherever you are in this main service. Hallelujah. Amina. I was saying that I think my voice is now okay. You know my voice is my office. I work at my voice. When my voice is well, I can eat, I can pay rent, I can take children to school. If I can manage to talk, it is now better. It is even more better. God bless you, man of God. You know these things. You know, when the voice is good, you can pay school fee. You can. Because I'm in the office now working. Amen. Amen. So Joshua 14 verse number 6.
Joshua ikomine gosoma isanemo. Then the children of Judah came to Joshua in Gilgal, and Caleb the son of Jephunneh the Kenizzite said to him, you know the word which the Lord said to Moses the man of God concerning you and me in Kadesh Barnea. I was 40 years old when Moses the servant of the Lord sent me from Kadesh Barnea to spy out the land, and I brought back word to him as it was in my heart. Nevertheless, my brethren who went up with me made the heart of the people melt, but I wholly followed the Lord my God. So Moses swore on that day, saying, surely the land where your foot has trodden it shall be your inheritance and your children's forever, because you have wholly followed the Lord my God. And now behold, the Lord has kept me alive, and he said, these 45 years ever since the Lord spoke this word to Moses while Israel wandered in the wilderness. And now here I am this day 85 years old. As yet I am as strong this day as on the day that Moses sent me. Just as my strength was then, so now is my strength for war, both for going out and for coming in. Now therefore give me this mountain of which the Lord spoke in that day. For you heard in that day how the Anakims were there, and that the cities were great and fortified. It may be that the Lord will be with me, and I shall be able to drive them out, as the Lord said. And Joshua blessed him and gave Hebron to Caleb, the son of Jephunneh, as an inheritance. Hebron therefore became the inheritance of Caleb, the son of Jephunneh, the Kenizzite, to this day, because he wholly followed the Lord, God of Israel, and the name of Hebron formerly was Kirjath Arba. Arba was the greatest man among the Anakim. The land had rest. Then the land had rest from the war. Praise God. Amen. You forgive me for the long reading. The reading is long, but the sermon will be short. I want to share with us very quickly on the power of honor. I want you to tell your neighbor, I want you to talk to your neighbor. There is power in honor. Amen. Amen. Chiro chinguru. Chinguru. Chiro. Chinguru chiro. Chiro. Hallelujah. Amen. Kwa what we call honor. Asogosika. And because of honor, asengencho yogosika, I want to point out 1, 2, 3 things. That's better now. Hallelujah. Amen. Now, I want to run very fast, but God is going to help me. God manifests himself in 2 dimensions. There are 2 dimensions of God that we have to know if we are going to see God in our life. There is the person of God. Amen. Amen. There is the person of God. The person of God is merciful, is so loving. God so loved the world, and he gave his only begotten son. That now that one introduced the second aspect of God. The principles of God. Chief principle. Hallelujah. Amen. I want to talk to us, and please ensure that I don't leave you or you don't leave me. God exists in 2 dimensions. He functions into 2 dimensions. There is the person of God, and then there is the principles of God. Hallelujah. Amina. Hallelujah. Amina. The person of God, God is a loving Father. God is a caring Father. God is a merciful God. God is a loving God. And he can never change from that. He's the same yesterday, today, and forever. But there is another level
of God nande kiwango kenengero kya Nyasaye that makes him function into these offices. nande kogero kole mirima sa office yaye It is called the principles of God. igekoro kunge principle ya Nyasaye. Amen. Ama chinko. Ama chika Nyasaye. Nyasaye. Ama chika Nyasaye. Ama chinka Nyasaye. Ama chiko Anyasaye. It is the principles Na ama chika ya of God Anyasaye that authenticates God ako kara Nyasaye ba Nyasaye in our lives, asobo gimabwaito in our daily undertakings. ase kera litu ke bitokora Without principles, wego machika ata iyo it is difficult to see God. na beko ba konkorora Nyasaye. I want it to sink into your heart. Ntaketeke soe ase nkoro ya okegima. Hallelujah. Amina. Hallelujah. Amina. You know you are a person wherever you are seated. No manyete nga no muntu asondo nsi karansete. But there is what reveals you as the person Eke ntonkereke okora kwabo muntu. and makes you what you are. Na ndeki akokora kwabe kiole. That is the principles that you stand for. Aina ara machika yote nenerete. Your principles authenticates you. Ama chika ona ara okora kwabe kiole. Your principles makes you relevant. Ama chika ona ara okara kwabwene rasole. Your principles Ama chika o presents you. na ara okoleta sabantu. We know you at the level of your principles. Iko toko manyete ko kolengana na machika o. And I know you are a Pentecostal Kenya P.A.G. Pentecostal Assemblies of God, where you hardly say amen. You can never go violent. But I pray. As original P.A.G. members, please try when your head like this. Onya koromo PAG okarekora na no motuga. Or as an honorable member of the parliament, you can even tap your feet when No there is a monto point. masikabu ya parliament yaka na no kogoronzeiga. So that we are orderly and we are decent. Igara na litora abe na ande to bwenere. There is the person of God Omonto naro Nyasaye and there are the principles of God. na machika Nyasaye naro. If you don't relate well with the principles of God, Onya to kobwata na bujana machika Nyasaye. it is difficult to see God in his reality. Abe ko baba kongu korra Nyasaye so boronge buaye. That is why many of us, Na kigeko gara bange baito we have failed to see God tutararo Nyasaye. and we think he's not. Na ande tuakanga taiyo. And we think God is not a reality. Tuakanga Nyasaye taiya sekene. Because we understand this one aspect of God as his person, the person of God, but we fail to understand this other aspect of this principle. Glory to God. Amina. And so that's why I want to talk to us about the power in honor. God operates with principles. And the principle is a principle. It is a king thing. It is the outstanding thing that somebody has to do in order to see the preferred result or the desired outcome. I'm only talking this way so that this thing gets into your heart. Unajua Afrika lazima uongeleshe sana sana Afrika mkisi. Ongeleshe ni kana kwamba unamuuma. Ndiye asikie kwamba you are a bit serious. Because Africans we are used to hard life. You don't talk to an African pole and you see principle of God. A kissy man, original kissy man will not hear what you are saying. You talk to him as if you are biting him. This is a very serious thing. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hii kanisa ya hapa jumbona msemi amen. Now, it is very easy to relate with God and to see results if we understand the principles of God. I say somebody can never be
anything without principles. Monto ta ko bagento onye tabwati machiko. Meet a man who is not principled. Omo nyoro monto tabwati machiko. Nobody can take you serious. Monto ta ko iranga no mine. Because you have no principles. Ese ngento tabwati machiko. Hallelujah. Amina. We know people that when you talk about them, they say so and so is a principled man. No manyata abantu barto ko nanga nyalebe no monto bwata machiko. That means Eye mine tinga. there are factors Ebinto mbiro. that governs and controls such a person's life. Ebinto mbiro biko kambera abantu abwa sobugima bwabo. So that when you want to walk with that person, Ngeka rota ketoko tara no monto oyo. when you want to get that person so that you can get along, Ekarota ketoko tara no monto ina ne mogendera buya. you only need to conform to his principles. Goiko bwata na machika ye. And then you are a buddy, you are a friend, you are a fellow, you can go together. Ni no monto muratale nere. Hallelujah. Amina. There is principles that God has left to govern us. Amachiko naro nyasa tigira torae. Jesus came and died on the cross. Yes agacha kwa somo saraba. And he brought salvation and is left. Nanda akaleto gotole kakagenda. And is in the right hand of God the Father. Igara soko boko lyo gwatata. And he says he has given us power. Nanda agoteba toire chinguru. He said all powers in heaven and on earth has been given to him. Chinguru goro na inse otoire. And the Bible says Ne bibilia goteba that those who believe in Jesus, it is not for a prophet tali asomo banibieka. with long beards Obwata chinda ruchintambe. and a robe. Ne yange ntambe. You know, some people think that there are some powers that belongs to particular people. Abantu bali bakagetenga chinguru ekiri ky'abantu gete. You have to be a prophet with long beard, Goiko mo bani obwata chinda ruchintambe. robe, and with some particular kind of voice too, in order to Nando threaten tware people. lyo gete ligaro nyala kukwana abantu. Now, one of the principles of God, Lichike limo lya Nyasaye that defines God, eliliko that defines God, elitora nyala kukwana igoro ya Nyasaye. and also makes God to be seen. Na liko gara Nyasaye orarekana. One of the principles of God Lichike limo lya Nyasaye that we must do elito bwana takokora is called honor. n'ogosika. It's called honor. Elikoro kwogosika. Amen. Amina. And I will show you in a little while Nande ngokoro kinda sekeregeke. what honor can do. Ekiyogosika go kerakore. Praise the Lord. Omanene Yesu abaku. Hallelujah. Amina. What is honor? Inkiyogosika. I want to run very fast. Ndagete kominyoka bwango. Defining these things. You know, I'm a preacher, and there are things that I define very fast. Ndagete ko kwana bwango. Now, honor Ogosika is related to the word glory. igoliko bwata na nobonene. The word that has been translated glory Lieta lya onjo iliko kwa banene. is called kabod. Iliko Kabod. Iliko ku kabod. Kabod. The word that has been translated glory is kabod. Elieta ligonjo lyo banene iliko ku kabod. Kabod is a Hebrew word. Kabod ne lieta lya baiberania. It has been translated into English to mean glory. Lya onjo iliko cha sege songo koro kwa banene. Okay. You remember when the Ark of the Covenant left Israel and the daughter of Eli was giving birth, and he gave birth and said, this shall be called Ichabod, means the glory has departed. So glory is called kabod. Ichabod means to depart. Ichabod means to depart, department, to leave. Kogenda. Hallelujah. So kabod has the root meaning of weight. Weight. It has the root word of heaviness. So when we talk about glory, we talk about weight. We talk about heaviness. The same word or glory itself also refers to respect and honor and
So nobonene honor ogosika is to subject yourself nogwekeya to something that is weighty asegento kerekerito and heavy nande kerito beyond you or above you. goetanyaye Honor ogosika is to give preference, noko amasikani to give admonition, gosika to lift up koimokereria igoro above you, gogoetanyaye to prefer somebody gwancha omonto or something gosegento beyond your feelings, beyond your everything. You honor. goetanie ebinto birio bwataye. Honor is a principle ogosika nerichiko that God has given to man, nyasaye ire mwanya bantu so that when you do the principle of honor, ngekero korali chikeri ogosika you encounter God easily. igokonyorana na nyasaye sobu oburaisi. Praise God. manene yesaba kwe. Hallelujah. Amina. Who is supposed to be given honor? ingobwenere konyora esiko. Number one, itangani honor should be given to God. ogosike ko bwenete ko wa nyasaye. Hallelujah. Amina. Honor should be given to. ogosika ko bwenete ko wa nyasaye. I'm running very fast. Nakimbia rakaraka. gongo minyoka sobu wangu. Nasema heshima ni kuinua kitu juu ya kiwango chako, ama kupatia kitu mamlaka kubwa, ama kupea kitu uzito anayostahili, kupatiana kitu uzito anayostahili. ogosika no koimokereria gento igoro gosako ke obolito bolike bwenerete. Na nimesema kuna kanuni ambazo Mungu ameziacha ili wale ambao wamefuata waweze kukutana na Mungu kwa njia ya urahisi. na tabirenga machiko nale nyasaru eteligara bali batete konyora na nyasaye banyorane nera so. Na ninasema heshima anapewa nani? nane na tabirenga ogosika ngoko ewe. Heshima inafaa kupewa Mungu. ogosike ko bwenete ko wa nyasaye. Njia gani tunampatia Mungu heshima? njera kitoko wa nyasaye ogosika. Njia number 1 ni kwa kupitia mali tulionayo. ngoetera ase ebinto birito bwate. Maandiko nasema muheshimu Mungu na mali yako. amalika agatebanga tomosike nyasaye mane mali alito bwate. Na malimbuko ya mashamba yako. ne binte bitangani bikorwa ase megondo yaitu. Ili kuwepo na chakula kwa shamba yako. Kwa gala yako. ligere ebinto bitoke ase kungo. Hallelujah. Amina. Heshimu Mungu na mali yako. sikanya sae ne mali yao. Na malimbuko yako. ne binte bitangani bikoru mogo. Ili chakula ikuwepo kwa gala yako. ligere ebinto bitoka ase kungo yao. Hajasema omba na kufunga. Biblia tena batosaba na go. Hallelujah. Hajasema omba na kufunga. Biblia tena tosaba na kuengata. Unajua sasa hivi, unajua tukirana against time tunakimbizana na tunaingiza ile roho ya uinjilisti sasa. Sasa sikia. Tegerera. Amesema honor God with all your substances. Sikanya sae ne binto byao byonsi. And with the first fruits. Ne binto birie bitangani. Of your farm produce. Bya mogondo. So that ligere there will be abundance in your barns. ligere binto bitoke binga se kungo yao. He has not said tarateba pray and fast. Osaba na kuengata. So that your barns will be full of food. ligere kungo ya etu ale binte The bingi. principle here is Dichiko gandi honor God with your substances. Osikenya sae ne binto byao. With all your wealth. No mali aonsi. Honor God. Osikenya sae. With all your money. Ne chibesa chiao. Honor God. Osikenya sae. With your salary. No moshahara. Honor God. Osikenya sae. With all the fruits of your farm. Ne binto byonsi bikorwa somo gondo. Honor God. Osikenya sae. With all your vehicles. Ne chigali chiao chionsi. Honor God. Osikenya sae. So that your barns ligere kiage kiao. will be filled. Bikicholigwe. The Bible says ebiria goteba. honor. Osike. If you don't honor, onye togosika, whether you pray and you fast, no saba na kuengata. hallelujah. Amina. Whether you walk from this place to Nairobi,
onotara korwa baka Or Nairobi you fly to Ghana because there's a prophet on a goso TV. iriruke baka Ghana sengenje mubani naro ase TV Kuna nabii kwa TV ambayo sijui anafanya namna gani na watu wanabarikiwa. omubani naro okara gosena kya bantu baseniwa Na unataka gala yako ifure na chakula na hujaheshimu Mungu na mali nando yako. takete kya oge chore ne ndagera nando tora Hata uende Nairobi, hata uende Mombasa, ogenda Nairobi no ogenda Mombasa na hujafanya kanuni za Mungu hapa nando tora Nyamataro, okara lichiko lya Nyasaye ga Nyamataro hakuna kitu yenye utapata. entonke yora nyore So number one, we honor God with our litanga substances, nitosike Nyasaye ne bintu with byeito our wealth, ne nibo yaito so that there will be abundance. tigere bintu bibe binge Hakutakuwa na ukame, hakutakuwa na uchache, oba kembo ogotoko kutakuwa na mengi katika nyumba yetu, tokare bintu binga sinyumba chyeito kwa sababu tunamheshimu Mungu ekyagala twasikire Nyasaye na matoleo yetu nokorwa gwaito na saka yetu ne sadaka yaito na fungu la 10. nefungo yaito Tunaheshimu Jehova. twasikire Nyasaye Hakutakuwa na machache kwa nyumba. tokotware bintu bikasinyumba If you don't honor God anya togosika with Nyasaye your wealth, ne nibo yao hata kama unasungumuza na ndimi, nokwana n'ekimeme hajasema sungumuza na ndimi ndio tarate gala yako, abakwana n'ekimeme ndio gala yako ijae na chakula. ligere kyawe kyawe icho lendagera Sikia, igwa amesema honor God. atebire ngasika Nyasaye That is a principle. eri n'erichiko Number 2, egyakabere we honor God with the words of our mouth. tosika Nyasaye n'amang'ana akorwa semenwa If yaito the word that proceeds out of your mouth emenu amang'ana akorwa somonwa ito gives God glory, aya Nyasaye banene lift him up above every other thing, aboimokereri igoro gwetani kende you shall see God. nonyara korora Nyasaye The Bible says ebiri agoteba a man shall live by the abundance omonto gara amenya ase obonge of the fruits of the lips. ase amatunda y'omonwa oye A man shall live omonto gara amenya by the abundance ase obonge of the fruits of the ase lips. amatunda akorwa omonwa oye It is a principle. eri n'erichiko Yeah, it is a principle eri n'erichiko that whatever you say, nyakende gionsi ogokwana you will earn from it. igora nyore korwa Whatever you speak, kende gionsi it ogokwana depends whether it gives God honor or not. igeko bwati gose nkoere Nyasaye banene The problems we have seen, emechando tokorora there are things we have gone through ebintu twaeteire because of our confession, ase eng'encho yari togokwana because of what we speak. ase eng'encho yari togokwana It is contrary to what God are expects. mamicha yari Nyasaye atagete Some of us in this place, abantu bandega ase tore when we wake up in the morning, ekero tokoboka mambia we speak failures, togokwana okobugwa discouragements, amang'ana yogoita omwoyo despair. ogokwa We omwoyo cry and lift up our hands twarira twimukia amaboko aito as if we igoro are defeated. okokega You twabuire shall live by the abundance of the fruits of your igora amenye lips. goetera ase amang'ana akorwa ase It omonwa is a principle eri n'erichiko that what you say ng'egento ogokwana must give God glory. goikake Nyasaye banene Ningekuwa nikihubiri huko kwa ile kanisa yangu, onye ndinare korandi ase kanisa najua yawe watu wangekuwa nasema amen, abantu kangomba ateba amina lakini hapa si nini. It's okay. sawa Yani sikia, tegerera maneno ya mdomo yako amang'ana akorwa ase omonwa kama ipati Mungu tukufu onye taikoa Nyasaye banene na inui Mungu, tari koimokereria Nyasaye hata igoro uombewe na nabii kutoka Nigeria, no saberwa n'omobani korwa Nigeria hata wakuombee paka wakukalie mbagosabera baka bagoikaransere na wakunywese mafuta, nande bako amanya na maneno ya kinywa chako n'amang'ana y'omonwa haijawahi tukuza Jehova, taranya kokunya hautaona matokeo. okoyorora matokeo Principles amachiko that you serve God with the words of your mouth. ng'okorera Nyasaye n'amang'ana akorwa ase omonwa Things may be difficult in the ebinto nabo house, birabe bikong'wa ase but enyomba you say, I have a God, korende gwatabang'a nimbwate and my God will Nyasaye never be defeated. nande Nyasaye one tari kobugwa There could be challenges everywhere. emechando nabera abekera You ase may go to the hospital nabo okoenda nyagitari and the doctor do prescription nande omonyagitari arike and say, this is how things will be. ekenegente gakong'u The doctor will even say nande omonyagitari nabo agoteba that this thing will kill you. ng'egente eke ngogoita kere It is okay with the doctor to say so, nabere buya ase omonyagitari goteba but I am a believer. korende nche n'omwegeni I believe in God ikonyegenete Almighty. Nyasaye bw'echinguru I don't dispute whatever you say, daktari. tindi gokana buno omonyagitari agoteba It is your profession, it is your right. eyi nogosoma kwawe But nogokorwa deep in kwawe my heart,
I know my Redeemer liveth, and he will arise on my behalf. When you come out of the hospital, as you go back home, you say, Jehovah, you heard what the doctor says, but what are you saying concerning my life? Hallelujah. When you glorify God in whatever situation, God will honor you. Hallelujah. It is principles that reveals God in your life. Kama hata kuna mmoja tu amenisikia aseme amen. The Bible says in the book of 1 Samuel chapter 2 verse 30. That I am God. Those who honor me, I will honor them. But those who dishonor me, they will have no honor at all. So principle is what matters. So we give honor to God by the words of our mouth, by our substances. If you still have pain, if you are struggling to pay your tithe fully, you have a problem with honoring God. Tuseme pole pole watu wasikie. Kama umepata pesa milioni 1 na kulipa fungu la 10 inakuwa ngumu, ujue kabisa hujaheshimu Mungu. Ujue kabisa hata unapojaribu wewe katikati yako na Mungu, Mungu hana hujaheshimika, hajaheshimika kwako. Kama kulipa sadaka hapa ni kuleta kile ambacho imebaki kwa mifuko, shilingi 20. Mwanamume mkubwa aliye na tambi na suti anafunga 20 kwa mikono, anafinya ni kama anataka kunyonga, eti analeta sadaka kwa Mungu. Kwa Mungu. Hey. You can never experience God in a certain level. Level yako itakuwa ordinary ya kila mtu. Mvua inanyesha na si mvua inanyesha na inanyesha hata wachawi. Hapo ndio upo. Hallelujah. Amina. Kuna wale hata mvua ikinyesha hata kidogo, hata pengine mvua hakuna kabisa, lakini wako na chakula, wako na abundance, sababu machoni ya Mungu they are a bit special. Watu wanaweza kupiga kelele juu yao na community gun up against them, macho ya Bwana iko juu yao. Hakuna madhara itakayowafanya, because they honor God. In this kingdom, the principle is honor God with your substances, honor God with the words of your mouth. Number 2, people that we should give honor. Honor should be unto God. Number 2, our parents. Parents. Hallelujah. Amen. Parents. Parents. Amen. Amen. You see, praise God, there are people who can take care of you. There are people that you can know, but they can never match to your parents. The Bible says, honor your mother and your father. The Bible says, honor your mother and your father, so that it will be well with you, so that it will be well with you, and that you may live long. Come on.
Where is the power of living well? Where is the power? Is it in prayer and kasha? And your father, so that it will be well with you. And you see, when I talk about honoring your father and your mother, you think I'm talking to young children. I'm talking even to you. There is a spiritual father in this house. If you dishonor, there is nothing that will happen to you. That is a principle. The principle is for it to go well with you. Honor your mother, honor your father. Monica, the principle is honor your mother, honor your father. There is no otherwise. There is no kando. Honor your mother and your father. If you dishonor, whether you pray here for 3 days or 21 days without eating, and you release all the fluids of your body, praying, you can be sweating, you can be sneezing, saliva could be poured everywhere, and deep in your heart you disregard your parents, you dishonor them. The Bible says it will not be well with you. You may be learned and you have papers. When you go for application, there are things that are following you, and those are the things that the panelists see. Any time you appear before the interview, behind you there is dishonor. It is so conspicuous and they can see it. There is arrogance. But those who follow the principles of God, who says the Lord is my shepherd, I shall not want. Bible says they are followed by two things. Number one is goodness and mercy. When you exercise the principles of God by honoring your parents, goodness and mercy will follow you. Everywhere you go, everywhere you be, goodness and mercy follows you. There is no curse over you. Hakuna laana juu yako. Hakuna mateso. Hakuna kung'ang'ana. Kwa sababu wema na fadhili zinakufuata. It is a principle. Talk to your neighbor, it is a principle. God has never changed. Check whether you go by the principles of God. God is God. Kama ninaongea na wale washirika wa pale, kama tunaongea tufanye hivi, nisaidie jirani yako asiseme kwa simu sana mpaka nisahau. Ambie mhubiri ako hapa kwa ajili yako, aongee na mimi. Hallelujah. The principles matters. Number 3, people we need to give honor. That when we honor, we shall see God. Our spouses, kwa wale ambao wameoa na kuoleka, our spouses, the principle is honor your spouses, honor your wife and your husband, so that your prayers will not be hindered. What hinders prayers? Dishonor to your spouse. You dishonor your spouse to the extent that you prefer mpango wa kando in town over and against your wife.
The moment you dishonor the bed of your marriage, I am telling you the truth. Whether you are paying the best tithe in the church, there is a principle that will work for you to some point, to some extent. But for the answer to your prayer, there will be a hindrance, resistance. Ile resistance ya kina nani? Ukitomheshimu mume wako na kutomheshimu mke wako. Bwana sifiwe. Amina. Haijalishi hata kama wewe ndio unaomba asubuhi, hata kama wewe ndio there is nothing that will come to you, because it is a principle. P.A.G muniambie amen. P.A.G mkisikia injili sema amen. P.A.G teba amina. Venye hao watu wamesinyamaza hivi kwa hii maneno. Dalili iko hapa Monica. Dalili nero. Lakini tusitaje mtu. Mondo. Sikia tu, principle ni ya kwamba those who dishonor their spouses. Unaona mama ni kama kusoma. Eti amezaa watoto wengi. Eti paka ushibi nyumbani. Kwani watoto amezaa na nani? Ukianza tu kuongea hivyo na kumwanza kumdharau mke wako, your prayers will not be answered. That is a principle. Kama umesikia hapo sema amen. Na kuanzia leo heshimu mzee, heshimu mama. Ukiheshimu mzee nyumbani, aone tu heshima. Yani kuna venye unaita yeye, kuna venye unaongea na yeye, sio ile ya kuongea ukishika kiuno na kuchapa maneno 10 kama cherehani. Hata ukitaka pesa ya saluni hata kupea. Haleluya. Amina. Unaweza pewa na mipango yako ya kando, si mbaya, lakini kuna vitu vya Mungu ambaye hautakutana nayo katika hiyo harakati ya kudharau nyumba na kupuuza. Unapoondoka kwenda nje, unapatana na ukimwi na unapatana na kisonono na kaswende, sababu hiyo ni ghadhabu ya Mungu kwa wale ambao wanamkataa na kumtoheshimu. Hapo kanisa itasema amen. Hapo haiwezi, maana kila mtu hapa anajijua. But that is the truth. Number 4. People we need to give honor. Hallelujah. Amina. The boss. Our bosses. The people in authority and the people. The boss, your boss, mkubwa wako. Patiana mkubwa wako heshima. Ana mamlaka ya kukurecommend for a promotion, for salary increase, for some goodness. Ukidharau yeye, ati wewe ndio chief intercessor kwa kanisa yenu, ati nyinyi ndio mnafunga kwa kusimama kwa niaba ya kanisa, unakuja kazi saa 7. Haleluya. Amina. Eti ulikuwa wapi? Tulikuwa tunaomba. Alafu unamuona kama Satan. Eti unaanza kumbind na kusema na kufunga wewe pepo mbaya. Au utasimama mbele yangu, utaomba na ufunge na ufunge yeye na ukemee na umalize. Alafu akwambie bwana you are sacked. Ama andike barua iende Nairobi kuje kwako, call you are called for service. Because you dishonor, you don't have respect. Eti umeokoka sana mpaka unadharau. Wokovu haifundishi watu madharau na ugaidi na ubarudhuli.
Wokovu inafundisha watu unyenyekevu na heshima. no masikani. P.A.G semeni amen. P.A.G teba amina. Ile 30 minutes imeisha. Haleluya. Amina. Imeisha. Tidaka kati ya alire. Imeisha kweli. Kweli kabisa imeisha. Lakini muniruhusu niongeze dakika 10. Munga antere menta dakika 10. Haleluya. Amen. Kuna wamama hapa anaweka mzee na njaa the whole day eti alikuwa church anaomba. Abangina bara abatike tomo gake njale itete ngane kanisa arenga gosaba. Alafu anakuja na bag, akiulizwa chakula anaona Satani, anasema Satani toke mbele yangu, mimi sitaki maneno. Oi chane bagi ya karumo gaka ko muboli ndaga rata babireta karumo tujane. Sikia. Tegerera. Sikia. The principles has to be applied. Lichi koko ikaribu atiwe. Hapo ukipigwa slap. Abuno akoro ama mzee atoke kwa hiyo nyumba kabisa. Gosomo gaka soke pi. Na arudi na toothpick akitoa minofu ya nyama. Na ndio na kabwate toothpick okoro kinganali nyama. Na siulize hata nyinyi mumeshinaje. Na nata baboli ngakimoge anderete. Hayo ni vitu wendi umelete. Aibi binte bina kwale. Haitaki Roho Mtakatifu na kuzungumza kwa ndimi. Tete timo ikonya so machanungu na kokwana sema. Hakuna mapepo ya kufungwa hapo. Meikate yego sibwabo. Go home and apply the principles. Go home and apply the principles. Hallelujah. Amina. Ile maandiko ambayo tulisoma sababu ninamaliza. Amalika tuwasomese ngenjongo kwa urande. Joshua na Caleb walikuwa watu sawa katika mambo ya vita. Joshua na Caleb walenga abantu balenga ina sesegi. Lakini mafuta ya Mungu ilikuwa juu ya Joshua kuongoza Israeli. Kolena makuta Nyasaye galenga igoro ya Joshua. So Caleb akagundua ya kwamba Caleb akamanya ili mtu atoboe kwa maisha. Ngomonta iligera ndra sobo gima. Let me apply honor. Tigansike. And so all Israel went and stood before Joshua. Abantu abansi ba Israeli bakagenda botuja Joshua. The man in authority, the man in power. Omonto olenge n'ekintu. They showed honor. Bakora kyogosika. And then they spoke there. Bakakuwa na aroro. Kulikuwa na inheritance ambayo Musa alisema Caleb angepata. Hebron. Omwando na aroro Caleb abwenete konyora. Na hiyo inheritance ilikuwa kwa mikono ya mtu mkubwa sana anaitwa Kirjat-Aba. No mwando yugo lenga so moruoti oyo. He was a giant. Niga lengo manene. Na kuko na nguvu ya kuchukua ile milki kutoka kwa mikono yake. Nguruwe nje lengo orocho korusie vintebia sama kokaje. But with the power of honor. Kolenda stinguru choko sika. When Caleb went before Joshua. Ekaro Caleb acheta se Joshua. And Joshua prayed for him. Na ande Joshua akamosabera. The Bible says. Ebiria gateba. The power of Kirjat-Aba. Chinguru chemo ruoti olia. That was holding the possession of Joshua of Caleb. Tia bwatete binto biribia lenge bya Caleb. They became weak. Chikabachitali ne chinguru. And the land of Hebron was given to Caleb. Na ndo enseli ya Hebron yakaewa se Caleb. Honor has got power. Ogo sikanko bwate chinguru. Hallelujah. Amina. To fight for you and to give you. Kokoruanera na gokoa. Ngoi wete kingo kwana. Heshima kama uko nayo. Ogo sikonya gokobwate. Itakutolea kitu kutoka mbali hata kutoka kwa mikono ya watu ambao. Igera koruselie binto ale. Heshima. Ogo sika. Watu wakiona heshima. Akara abantu baraliro ogo sika. Watakuheshimu. Igo barago sikena. Hata bila kuomba sana. No utasaba mono. Hallelujah. Amina. Nilifika kwa namba ngapi kwa wale ambao tunafaa kupata heshima? Namba irenga na ikasa abantu balito bwenta kwa esiko. Number 4. Number 5. Sasa number 5. Wane kiaga 5. Hallelujah. Ni wale watu wetu marika zetu wale ambao tuko nao. Ebigoli byeito balitole na barobwo. Maandiko inasema msifanye vitu kwa kunungunika na kila kitu mfanye kwa shukrani mkihesabu ya kwamba ni wema kwali. Ebiria gatebanga tokorekere gento totali ko emurunganya. Maana heshima Esengenche siko ili pande kwenda juu. Ligere imokerere igoro. Inaanzia horizontal hivi. Igego chakaga kengeka. For respect to go up. Ligera masikani agende igoro. It must be two-way traffic. Igakora chakansa. Yeah, hallelujah. Amina. If you give respect and honor amongst you.
There is, that is a principle. Hii church mbona iko na amen kidogo hivi? Sana sana ikielekea lunch time. Mbona msemi amen? Amujui baba yangu wa mbinguni anaweza kuwapatia chakula ya kutosha. Amujui tuko na Lord Sebo hapa. Basemeni amen ya kusisimua. Hebu nisikie amen ya vijana pale juu. Tiganyi kwa amina korugoralia sabaruani. Hiyo ndio dhaifu zaidi. Afadhali hapa. Bwana sifiwe. So number 5, give honor amongst yourself to the contemporaries, your equals, your friends, wale ambao mko nao marafiki. Kuna kitu ambayo imeleta urafiki, and they have felt like honoring you. Hiyo kitu ikiondoka, kile ambacho iliwafanya wakuheshimu ikiondoka, because honor is earned. You qualify for honor. You are not just given honor. You must qualify. Romans 13:7 nasema, give honor to him who honor is due. Give honor to whom honor is due. Yule ambaye amequalify kupata hiyo heshima. You qualify for heshima ikitoka, utapoteza heshima. So ensure that you give honor amongst your friends. Ukiharibika na rafiki yako, hakuna maombi itawafanyia urejesho, maana trust imepotea. Wangapi wameharibika na marafiki yao, wameachana kabisa, hata simu paka kadiliti simu, paka akatoa kabisa, paka wangapi? Nyinyi ni wazuri kumbe. Wangapi mumewahi haribika, yani mumewahi kosana na rafiki yako kabisa, mkakosana paka saa hii? Yani urafiki iliisha na hata kutembeleana imeisha kabisa. Hallelujah. Sasa hiyo ya blacklist, hata ulete waombezi kutoka Kilgoris na kutoka Nyacheki, ulete wa kuombea, nini tarejesha hiyo mtu kutoka kwa blacklist? Kuna the principle iliharibika. And hapo ndio unasema, Mungu, kwa nini watu wananionea, watu wanitaki, niko na rejection. You are poor at following the principles. Amen. Amina. So Monica, you must help me to finish very fast. You know a good preacher finishes 5 times. Amen. Amina. I am going to number 6. Number 7 should be number 7 now. I said God, our parents. Okay, number 6 is the elderly. The elderly. Watu wakubwa. Maandiko nasema, you shall stand before the elders, so that it may be well with you and people may honor you. Siku hizi tuko na watu wakatili wa macho. Hata mtu mzima akikuja, standing before the elder jamanisha kwamba uamuke tu akikuja. But there's a way you can stand in honor of an elder. Mtu ambaye amekuwa elder. Hallelujah. Amina. He was not born when you were born. He was the first to see the sun before you. He has seen many things before you came. Stand before that man. Give honor. God will work for you. Not that you are just arrogant and you walk in what we call it, arrogance and in pride. Stand before the elders, then God will answer you. I'm running, brethren. The last person to give honor is the government. For a long time,
Me and my relatives, inchama n'abayiri bane we really worked against the government. twalenga gukora maminja ya serikali. I say me and my relatives. Natebire inchama n'abayiri bane We have been against the government from 1960, from independence. twabeire maminja ya serikali korwa nse yanyole to obosibole. And we have fought the government. Nande twarwaniriye serikali. And from the experience I've come to tell you, Nande korwa sobo manyi nachira gotebi. never in any day should you dare to fight the government. To baisa nane litukeli mokorwanie serikali. I am saying to you, Igongo gotebia. don't dare to fight the government. To baisa korwanie serikali. All powers comes from God. Oba nene bwonsi bokorwa se Nyasaye. Nyamataro, if you are planning to fight the government in any day, please stop it. Nyamataro nyakolenga tukokorwanie serikali tukolinde lyonsi gakitokora igo. Because you will not have the backing of God. Ese yenye tokonyora gwanjerwa se korwa se Nyasaye. Can I tell you something? Ngotebie gento. Hallelujah. Amina. The reason why Raila could not sit on the seat of the presidency in 2007 Egento kiagareta Raila taikaranza se kerokyo president mwaka 2007 is because there was not the backing of God. ese ngento Nyasaye ata mubwatiseti. We were going to sit there with all the pride of fighting the government. Iko twalekana koikaranza ora no bwera libwesi bokorwania serikali. Hallelujah. Amina. And so God said, Nyasaye agateba. God said, even though you have the meat in your hand, hata kama uko na nyama kwa mikono yako, Nyasaye otebirenga na ko bwate nyama soko bako kwao. hautaweka kwa mdomo. Toko beka muno. Alipata nyama ndio, sasa ile anaenda kuweka kwa midomo hivi. Kuna nguvu Akanyole ilipiga. nyama diata itako chikobeka muno egatuo mwekagwa. Na ilipata kama kuna umbo ingine ilikuwa na ngoja tu hiyo nyama yangu. Ekanyorange sese naro ya kanyerete nyama eyo. Ilipoanguka, Akara ya gwete. ilikimbia nayo paka leo 2022. Ekaminyo kanera mpaka lero 2022. Don't fight the government. Oh basa kurwania serikali. Usipigane na DC, usipigane na county government, usipigane na mtu yeyote kwa serikali. To basa kurwania ndo bwensi ora se serikali. You will not have the backing of God. Toko bwatse wana Nyasaye. Youth, Abarwani. don't carry stones Tako imokia magena. and leaves. Na mato. I'm telling you from experience, we Igongo gote kurwa se kalinaro li. carried leaves and stones and we said no. To kai imokia magena na rairata ya malembe toyo. We did things. To kale binto. God did not give us backing Nyasaye tato bwatse ti. until the day Raila came down Mbakali tukora ira netense. and went to Arambe House Nanda akagenda Arambe House. and said to Uhuru Kenyatta, Agatebia Uhuru Kenyatta. Excellency, Omonene. Your Excellency, Omonene bwao. the President of the Republic of Kenya, Rais ya Kenya. Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Omo sike Uhuru Muigai Kenyatta. You know, hapo nyuma alikuwa anasema my brother Uhuru, and he could not say Your Excellency. Maigai gale kotaba mumro minto Uhuru. I am telling you the truth. Igonta tagote ya sekene. The day he came down Di tukoli ira netense. and said, Your Excellency, sir, Nanda agateba yo manene. let us shake hands. Igato kuanani. Heavens opened up Igoreka igoka. and gave him the backing. Nanda kamogo ancherwa. I'm telling you the truth. Nanda ngote yeke ma. Whether you don't like it or you like it. Buanja ti buanja. Heavens opened up. Igoreka igoka. And for the first time, Ase litanga ni kabisa. with the backing of heaven on our side, Ase ngento igorera manaitwe. the president of the day said, man of the opposition is enough, is qualified to lead the government. E president yese katabango yo lenga ko pinga na ise ko president. For the first time in history, Litanga ni ase omogano. the mother of the president, the mother omongina omspatu wa president, Mamo mwabo president, Mamo mwawe president. Agateba. Akasema. Raila tosha. Agateba Raila na isaine. For the first time, Litanga ni kabisa. madui kabisa sugu madui wa Raila. Heavens opened up Nande igoreka igoka. and now gave a backing. Nande kamoko bwa. And I am telling you in the name of the Lord, Nande ngote yase lietalia Nyasaye. the will of God will stand. Okwanza kwa Nyasaye ngote nende. Msikose kupiga mimi sababu sijapigia mtu debe, nimesema tu the will of God.